GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Hey, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Natumai unafahamu kwamba dunia ukizungumzia mchezo ambao unaweza kushika nafasi ya kwanza au ya pili basi ni mchezo wa mpira wa miguu. Kule nchini katika nchi ya Zambia kuna michezo kadhaa ambayo leo inaendelea. Miongoni mwa michezo hiyo ni kati ya timu ya Nkana ambao hawa wanafahamiana leo na Kabwe Warriors. Mchezo ambao una takriban watu wengi ambao watazama nyumbani kutokana na janga kubwa la corona ambalo mpaka sasa hivi linaendelea duniani. Mchezo huu ni muendelezo wa mchezo wa ligi kuu kule nchini Zambia, lakini moja ya vitu ambavyo labda hauvifahamu, mchezo ambao ulipita walikutana wale Entebbe Derby ambapo timu ya Nkana iliweza kufungwa kwa goli 3-0. Katika mchezo huu Nkana watakuwa na uchungu zaidi wa kutafuta matokeo ambayo yatawafanya kukaa nafasi nzuri kwenye ligi kuu kule nchini Zambia. Muhimu tu mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, kuwa na sisi katika kila update ambayo tutakuwa tunakuletea ili mradi upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea haswa katika ligi mbalimbali nchini Afrika, katika bara hili la Afrika ambalo linaendelea. So wewe ni mdau wetu wa faida, wakati wako ni huu, kuwa ni wa kwanza kusubscribe, pia vile kuwa wa kwanza kucomment na kutuma like zako, kwa sababu hiko ndo kitu cha umuhimu kwetu sisi kwa kila story ambayo tunakuwa tunakuletea. Na kukumbusha tena na tena kuwa kwanza kupata update zetu kwa kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe ili wa kwanza kupata update na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Bye, ciao.